Yote kwa yote tumejiandaa kwa mchezo ambao upo mbele yetu ambao ni kesho. Tumejiandaa vipi? Ni jinsi ambapo nafasi tupo na wenzetu hapo. Mwanangu hapa Simba ameshasema vile vile na yeye. Kuanzia watu wa 7 mpaka nafasi ya mwisho hakuna ambaye yuko salama. Ndio hivyo. Kwa hiyo tunaingia kwenye mchezo kujua hayo ndio yapo na tutacheza vipi mechi ya kesho. Kubwa tu kila mtu sisi na wao, kila mtu anataka kushinda ili kutoka sehemu alipo kwenda sehemu salama. Kubwa tu mchezo wa kesho au mchezo yote, mwalimu anajiandaa kwa matokeo yote. Ufundishi kwamba ninacheza naye atapiga cross peke yake tu, hapana. Utakaa batini, wanakuja kukushambulia kwa kuposesi, kwa faulu. Kwa hiyo tumejiandaa kwa mchezo kamili. Hatukujiandaa kwa Prison kesho aje kupiga cross peke yake. Tumejiandaa si kwa mchezo wa kesho. Tukio lolote la kushambuliwa, kufanya attacking si naitwaje, hatujiandae kwa kosa hili moja tu. Tumejiandaa kwa mchezo mzima. Tunajua Prison inahitaji nini sisi mchezo wa kesho. Ni kushinda moja kwa moja. Na sisi vile vile ni kushinda tu. Yakitokea kufungwa kutoka draw ni moja ya mchezo. Lakini mwanahabari hatujiandae kwa kuwa wanapiga cross. Kesho wakikaa wasipiga cross, MCU wanaharibu wapangaji wa hizi ligi. Na tunakuwa saa nyingine wagumu wa kuogopa kusema maneno hayo. Tuogopa mara utaambiwa kuna faini, kuna nini. Lakini mengine tunasema kutoka kwa nafsi zetu na sisi kama walimu. Japokuwa walimu hivyo tuonekana waajabu, lakini huwezi kumpumzisha mtu leo mpaka mwezi ujao. Kwanza gharama ya kambi, fitness mechi anapataje mchezaji huyo. Kwa hiyo umesema kitu kikubwa na ambacho kiko kwenye idara zetu sisi kama walimu. Inakuwa ngumu kusema kweli. Lakini mtiririko wa leo kesho kushukutwa hata siku mbili ukitupa sikucheza, tunacheza. Yaani muendelezo wa mchezaji unakuwa ni ule ule. Lakini mwezi mmoja wachezaji wa Kiswahili hawa ngumu kurudi kwenye fomu yake tena mtu. Sasa leo kapo mwezi mzima, siku 36, mtu akae ngoje mechi 2 zilizobakia. Kusema kweli kwa sisi walimu ni ngumu, lakini tutafanyaje? Ndio viongozi wetu wamesimama wamelisema hilo. Cha kwanza tumpende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa siku ya uhai mpaka siku ya leo. Sisi kama wachezaji wa Coastal Union tumejiandaa vizuri katika mechi yetu ya kesho. Na tumefuata maelekezo yote ya mwalimu ambao kafundisha wiki 2 zilizopita. Kwa kama mechi ya kesho itakuwa ngumu zaidi kwa sababu sisi tuna uhitaji na Prison anakuwa na uhitaji zaidi. Kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo wa ligi nafasi zimekaa mbaya sana, kuanzia nafasi ya 6 mpaka nafasi ya chini. Kikubwa tunagombania mechi ya kesho tupate matokeo ili tukae sisi kitu ambacho tumekipanga katika msimu huu ni kumaliza nafasi ya 5 katika ligi. Na ukiangalia sisi tuna mechi, tukicheza mechi ya kesho tunabakisha mechi 2 nyumbani. Kwa hiyo kama tukichanga karata zetu katika mechi ya kesho na mechi 2 zilizobakia nyumbani, tunaweza kusogea mpaka nafasi ya 5. Nguvu ambayo tunafungua kila baada ya mechi na nusu goli, mwalimu ameaona na ameyafanyia kazi. Kwa hiyo naamini katika mchezo wa kesho ataonekana, atapungua zaidi yani. Kwa sababu madhaifu hizi kupungua moja kwa moja atapungua. Kikubwa nipenda kutanguliza kwamba mpira ni mchezo wa nafasi. Kwa hiyo nafasi unapopata muda huo unatakiwa uitumie. Sometimes unatafuta nafasi kipindi cha kwanza unaipata unakosa, lakini unapopata nafasi unaitumia. Inawezekana nafasi zetu tumepata katika kipindi cha kwanza nimezitumia. Kwa sometimes unatokea kipindi cha pili nafasi unapata lakini upati. Kikubwa ni umakini. Tunaongeza umakini katika mechi ya kesho. Nafasi yote inatokea tutaweza kufunga katika mechi ya kesho.